tiki ziko nyingi na watu wanazijua, hasa kwa watu wanaopendana. Simnaaminiana. Unajuaje kama kakuwekea kitu katika simu yako? Anaona kila unapokwenda. Namna gani unaweza ukajua kama WhatsApp yako inafuatiliwa? Twende. Somo ni jepesi na halina muda mrefu, lakini ni muhimu na zito. Kuna kipindi umefungua WhatsApp yako, unafanya mambo yako, unajikuta upo kwenye siri, una privacy, kumbe ujui kuwa kuna mwenzio au kuna mtu nyuma ya pazia anafuatilia vyote unavyovifanya katika WhatsApp yako. Nitaonyesha simu yangu hapa. Njia nyepesi ni simple, haichukui hata dakika 10 wala ngapi. Ni ndani ya dakika 2 ushajua. Tuseme ndani ya dakika 1 utakuwa ushajua simu yako inafuatiliwa au haifuatiliwi. Jinsi ya kujua ni simple. Kabla tuja kufundisha, lazima ujue, kwa sababu ili ujue vipi inafuatiliwa, lazima ujue njia zinazotumiwa kwenye upande huu wa kufuatilia. Kuna njia ilikuja hivi karibuni ya kutumia WhatsApp web. WhatsApp web nini? Yani, nina uwezo wa kuja kwenye WhatsApp yako nikaskani kodi ya WhatsApp yako nikaiunganisha na kompyuta yangu au simu yangu. Popote unapokwenda, madamu umefungua WhatsApp, mimi nitakuona. Unajua nini kimetokea? Hivi sasa wameleta application kabisa ya kompyuta. Inaitwa WhatsApp. Mimi nayo hapa. Nikikuunganisha tofauti na WhatsApp web. WhatsApp web ilikuwa ni lazima we uwe online ili mimi nikuone. Lakini hii haina sheria hiyo. Hata kama haupo online, mimi naona message zote ambazo ulikuwa umezituma kwa siku nzima. Sasa njoo tuone mimi nitajuaje kama simu yangu imeunganishwa au kuna mtu amescan code yangu. Fungua WhatsApp yako. Mimi nitafungua WhatsApp. Namna gani naunganisha simu na kompyuta? Tazama video hapo. WhatsApp hapa nitaifungua. Ukitoka hapo, njoo kwenye setting, bonyeza vinukta vitatu. Kuna sehemu imeandikwa linked devices. Ingia hapo. Hii ni sehemu gani? Hapa WhatsApp anakuonesha kompyuta au simu ambazo zimeunganishwa na WhatsApp yako. Ndio nini? Yaani zinaona kila unachokifuata, kila unachokifanya. Ndio nini? Kwa sababu wewe ndio umeunganisha, kikawaida wewe ndio unaunganisha. Kwa kama sio wewe uliofanya tukio hilo, inamaanisha kuna mtu anakufuatilia. Kwa mfano hapa anakuambia, mimi hapa ananiambia kuna mtu ameunganisha WhatsApp yangu kwenye Windows na mara ya mwisho kuwa online ilikuwa ni jana saa 4:21 PM, yani usiku. Huyo ni mimi mwenyewe ambapo anakusudia WhatsApp yangu hapa. Tachukulia sio wewe. Pia naruhusiwa kuunganisha zaidi ya WhatsApp moja. Kwa mimi kama sihitaji, log out. Ukishajua kama wewe sio, anakuambia tap a device to log out. Bonyeza device unayokusudia ili utoke nje. Kwa atakuletea ujumbe hapo, utaambia log out. Hapo atakutoa. Kuanzia sasa hataweza kufuatilia. Na kama kweli alifanya hivyo, ataishi kashachungulia NK nini. Okay, hongera sana. Kama hujaona kitu hapo, inamaanisha hamna anayekufuatilia. Lakini ngojea, subiri. Usianze kuchekelea wakati hujajua. Kuna njia nyingine tulisoma katika video ya hapo. Una uwezo wa kuficha application katika simu mtu asione. Lakini katika video hii nyingine tulifundisha kuna program inaitwa ACCER. Hii program ina uwezo wa kucontrol simu au kompyuta kupitia simu au simu kupitia kompyuta. Lakini pia ina option, mimi nikiweka kwenye kompyuta simu yako nikaona kila unachokifanya, kwa sababu inanitupia screenshot au inanitupia screen yako. Kwa maana yake haina haja Facebook, WhatsApp, Messenger, sijui Instagram, si TikTok sasa hivi, YouTube, mitandao yote unayofungua mimi naona. Kifupi kila unachokifanya, unacheza game, unaangalia video, unafanya nini, mimi naona kwenye simu yako kupitia hiyo program inaitwa ACCER. Take care. Haya ni masomo. Yatumie kwa njia nzuri. Sisi tunakupa kisu. Hukumu ni kwako. Umeua mtu kupitia hiyo kisu, usiniambie mimi nimeuziwa sisi na fulani. Mimi si usiki. Engi computer training tunataka wewe uimarike. Pia ujue kuna njia za hatari ambazo watu wanaweza kustumia kukudhuru. Ili ujue namna gani unazikwepa. Nini kinachotumika? Kinachotumika ni kwamba mtu anaweza akakutumia akakuwekea program ndani, alafu bahati mbaya ni kwamba kaificha, ukija huko usione. Yaani mimi nikitafuta program inaitwa ACCER nazingana sione kwa sababu imefichwa, kumbe nyingine ipo. Namna gani mimi naweza kujua program zilizofichwa? Lazima ujue kwanza unatumia launcher ngapi. Launcher ni nini? Launcher
ni program ambayo ina jukumu la kufungua na kufunga program zako. Yani hapa napotembea hapa niko juu ya lancha. Sasa hizi lancha, kuna baadhi ya lancha zina uwezo wa kuficha program. Kama kuna lancha hapa inaitwa Apex. Hii lancha ina uwezo wa kuficha program, lakini pia ikaficha sehemu ya kuficha program. Ndio nini? Yaani kwa mfano mimi nikiingia hapa nikafungua sehemu ya option, hii ndio option zake. Ilibidi nionyeshe programs official, lakini hapa inaonyeshi. Hakuna program yote iliyofichwa. Bahati mbaya ni kwamba program ikifichwa, hata ukija kuitafuta hautoiona. Kwa mfano hapa nikija nikatafuta program ambayo mimi nimeificha kwa mfano, sitoiona. Acha kwanza niangalie je kuna program imefichwa. Ninajuaje? Kandamiza. Bonyeza ukandamiza, usiachie, itafunguka hii option. Hapa kuna sema andika hidden apps. Nikibonyeza hapa atanifungulia sehemu ambapo kuna programs imefichwa. Ananiambia kuna program inaitwa Ana Vodafone, hii ni line ya huku imeificha, lakini pia kuna program inaitwa AnyDesk. Njoo tujaribu kuisearch program. Au hizi program tutaziona. AnyDesk amna, ananiambia hakuna program inaitwa jina hilo. Inaonekana simu sio yako ni. Oh. Ana Vodafone ananiambia kuna program inaitwa Ana, hakuna program hiyo. Ana ni jina la mtu. Wakati tumeona hivi karibuni kuna program, kwa kumbe kuna program ifichwa. Sasa mimi nitajuaje au unawezaje kujua kama ndani nafuatiliwa au kuna program zimefichwa? Njia simple. Sikwambii uangalie kama una lancha, pamoja kwa ni vizuri kuangalia lancha. Yaani lazima ujue unatumia lancha ngapi. Kivipi? Ukibonyeza home kikawaida itakuletea option ya kujua una lancha ngapi, lakini kwa hapa haitoweza kuletea kwa sababu huyu aliyeseti kakuwekea iwe ndio lancha inotumika daima dawamu. Sasa mimi nitapataje lancha? Njoo kwenye setting ya simu. Nataka tujue je nina lancha au sina. Njoo kwenye application. Utakuta kuna hiyo program iliyowekwa inaitwa Apex. Imeandikwa, imewekwa alama hiyo ya jumba. Hii alama ya nyumba inamaanisha hii ni lancha. Bonyeza hiyo program. Njoo kwenye default. Mwambie clear defaults. Ndio nini? Maana yake hapa sasa hivi umeitoa sio default. Bonyeza home. Sasa hivi atakuuliza unataka kutumia lancha gani? Kwa maana yake inamaanisha ulikuwa na lancha zaidi ya moja inatumika. Kwa hapo kuna lancha yenyewe na kuna lancha sio yenyewe. Hiyo Apex ni lancha sio yenyewe. Imedownloadiwa kwa lengo la kuficha vitu. Kwa utaitoa hiyo, uninstall, au unaweza kuiacha kama mbia nimejua mchezo wako. Sasa namna gani nitajua program ambayo nimewekewa? Kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kuingia katika program ambazo yamezificha. Na nawezaje kuzijua program nilizowekewa? Njoo kwenye setting ya simu ya kawaida. Njoo kwenye application. Bonyeza all. Usipende kuchoka. Jilazimishe upitie programu hizi zote uziangalie unazielewa. Usipitie zote. Ukiona program kama inaitwa Ascent, inamaanisha tick here. Inawezekana kwa kuna mtu anakufuatilia kwa sababu Ascent client hii ina uwezo wa kupiga screen kompyuta yako au simu yako na kumtumia mtu. Muda huo wewe unatumia na yeye kule anaona. Hamna kitu cha hatari kama network. Internet ni kitu si cha kawaida. Kupitia program zote angalia je kuna program yote ambayo unahisi si sahihi. Of course kuna njia zingine, tufanye mtu labda anakufuatilia kupitia njia sio hizo. Kuna mwingine anakutumia kirusi, wewe uelewi. Katika masomo yajao tutakuwekea namna gani utajua kama simu yako inafuatiliwa, si WhatsApp peke yake. Kwa leo tumeangalia tu namna gani unaweza kujua kama WhatsApp yangu inafuatiliwa au haifuatiliwi. Kwa upande wa kuunganisha WhatsApp, kama ujui jinsi gani watu wanaunganisha WhatsApp, tazama masomo ile hapo, ila tuliweka tahadhari usimfanyie mwenzio. NK Computer Training, be more than a professional. Hapo chini kuna fomu, kama ujui masomo ya kompyuta hujaiva, jaza fomu, mwambie nataka nijue kompyuta ni nini hasa. Ingia ujifunze kompyuta kindakindaki. Asanteni.